hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Taarifa fupi ya ajali iliyotokea jana, tulipata majeruhi 22 na walioletwa wakiwa wamefariki ni 14. Kati ya majeruhi 20, wawili walifariki hapa wakiendelea na matibabu, lakini idadi yao ya watoto, watu wazima, watoto walikuwa ni wawili tuliopokea, majeruhi ni mmoja na kifo ni mmoja, watoto chini ya umri wa miaka 5. Lakini katika majeruhi wanawake hakuwepo hata mmoja, watoto walikuwa ni wa kiume. Watu wazima, wanaume walikuwa 17 tuliowapokea, wanawake walikuwa 4. Na tuliopokea wakiwa wamefariki, wanaume walikuwa 8, wanawake walikuwa ni 5. Kuleta idadi hiyo ya watu wote. Asante. Katika vifo viliongezeka viwili wakati huko naendelea kupata matibabu hospitali. Na mpaka sasa hivi hakuna kifo kingine tena kilichotokea. Wagonjwa wetu wanaendelea na matibabu. Kati ya hao wote waliendelea walitibiwa na watatu bado wako katika uangalizi maalum, yani ICU. Tuna shaka ni daktari bingwa magonjwa ya dharura, lakini na hudumu hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya kama mkuu wa idara. Leo mchana majira ya 7 tumepokea majeruhi ajali ya gari ya lori ambayo imepoteza mwelekeo baada ya kukosa breki na kugonga baadhi ya bajaji kama 2, lakini na baadaye kugonga kosta ya abiria. Kwa hapa hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya tumepokea idadi ya majeruhi 35 mpaka sasa hivi muda wa 10:00, na katika majeruhi hao 13 tumewapokea wakiwa wameshapoteza uhai, lakini 22 walikuwa wana uhai na wamepata matibabu. Lakini kati ya hao 22 wagonjwa 8 wanaumwa sana, ni mahututi, lakini wanaendelea na matibabu. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Asante. Katika wagonjwa tuliopokea wakiwa wamepoteza uhai, 7 ni wanawake na samani wa mwidia. Kwa majeruhi tuliowapokea katika hiyo ajali, 5 ni wanawake, 7 ni wanaume na mtoto mmoja. 13. Katika hao 13, mmoja ni mtoto, 5 ni wanawake na 7 ni wanaume, ambao jumla ya wagonjwa kumbukumbu zinaporudi, wakawa wanatusaidia ndio wakatukimbiza huko rufaa.